kidogo. Na kuruchi njini bandu bozumano kurusio. Abandu baka kameka. Muko area. Watu kutoka western muko. Wajua mtoto wa mulia semi nimeshiba. Na zibanga tatini nimejoka. Tuende western kidogo. Iye. Uni mwishimeo watu manobi makofi yake. And of course mwishimeo yetu wakamsu zeru. Wakami makofi yake tafadhali. Sasa tuende chini hivi. Mwishi tuende chini. Hivu. Hivu. Sasa wapi ile kamera nyumbani hii? Chebioso mko tayari? Kina mama mko tayari? Wacha niwapeleke mama sana shike hivi. Harusi tunayo hatuna? Sasa mama sana tunaweka swaga, tunasema tunayo. Aya harusi tunayo hatuna? Wapi shangwe na vigelegele? Sasa hii ni ya warembo, hii ni ya wamama. Nilienda juzi Kiambu nikaambiwa hakuna kina mama, ni warembo. Hii ni ya warembo. Wale wazee wanasemaga wacha nini ndio credit hapa alafu nikuje. Alafu nakuja kwa harusi ya nani? Ya Masi. Unawacha mama nyumbani, anachunga ng'ombe, anachota maji, anachuna chai. Tafadhali kama unajua mzee wako ako hapa kuje, akoa yeye. Watu kumi moja tiro. Isoru. Wacha tonange gerita magicha mea. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu wacha tuone wala wapendwi. Na tuone wala anakuja kama independent candidates. Wacha tuone. Aha, tukua eh, amekotwa. Ehe, aha. Bas, yani mulikuja kama independent candidates inyi wote. Mulikuja kama independent candidates. Yeah. Oh, ai, ameokolewa. Na ngegeri changa po chege. Awa le mama, rip tugana na algiri tenyi na wiksi. Akakucha kula mchele, na akasahau. Akasahau kwamba mama, ai, na ngegeri, kutumi chibe se ngu ngiri una, ako mawasuru. Ah, ah, wini mitote yake, oh. Oh. Usibe ya wenyewe. Asae bas. Tengenezeni sako, tengenezeni sako. Ya nani makukujia? Sasa nyinyi, nataka tufanye mkutano na nyinyi. Siku ile utakuja harusi peke yako bila mama. Mheshimiwa mwesh, usiache mama nyumbani kuja naye kwa harusi, si ndio? Tuendelee ama tusiendelee? Simameni hapo, sisi tuendelee kuimba na wimbo. DJ, mpaka tumalize wimbo. Hii ni assignment. DJ, nikuje DJ. Niendelee.